Kabla ya taarifa hizi za ndani, naomba ikiwa wewe unatazama kwa mara ya kwanza Tanzania Eye TV, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kila wakati tunapozipeperusha kutoka hapa Mbeya, Tanzania. Cha muhimu cha kuzingatia, usisahau kubonyeza alama ya like. Karibu. Samia Suluhu Hassan haamini, haonekani alipo sasa hivi baada ya Kikwete kuvamiwa na kushtakiwa kwa mauaji. Uvamizi huu umeweza kutanda katika taifa la Tanzania, jambo ambalo limesababisha Kikwete, kwa sababu uhusiano wake na Suluhu Hassan upo karibu sana na kushambuliwa ghafla. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Vile mnajua, aliyekuwa rais katika taifa la Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete, aliweza kuteuliwa kupitia AU, ukipenda African Union. Aliweza kuteuliwa kuwa mwakilishi maalum wa Africa Union, haswa katika ukanda ya pembe ya Afrika na Bahari Nyekundu, kuwa mwakilishi. Sasa chama cha demokrasia na maendeleo nchini Tanzania wameweza kuandika barua kwenda kwa African Union Commission AU kupinga uteuzi wa Jakaya Mrisho Kikwete kuwa mwakilishi maalum wa African Union katika ukanda ya pembe ya Afrika na Bahari Nyekundu. Chadema wameandika barua refu sana. Ni kwa sababu sina muda ningeisoma, lakini vile nimeipitia nitakuwa nachambua tu ili niwaeleze ni kipi ambacho kinaendelea. Chadema wanasema ya kwamba Jakaya Mrisho Kikwete ni kiongozi ambaye hataki katiba mpya katika taifa la Tanzania. Unasikia vile amevamiwa na kushambuliwa. Sasa ameshtakiwa kule AU kwamba yeye anapinga katiba, hataki katiba mpya katika taifa la Tanzania. Wanataka kutumia katiba ile ya kimabavu, wakishirikiana na Samia Suluhu Hassan kukandamiza watu wa Tanzania, wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Wamemshtaki tena asije akaidhinishwa kuwa mwakilishi kwa sababu Jakaya yuko na uhusiano mkubwa na rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, ambaye waliweza kushirikiana pamoja kuwaua Watanzania katika uchaguzi uliopita na baada ya uchaguzi wa 29 Oktoba mwaka jana. Na wameandika barua kwa AU wakisema ya kwamba asije akaidhinishwa kuwa mwakilishi baada ya kuteuliwa katika African Union AUC. Sasa hatujaona mahali popote Samia Suluhu Hassan akizungumza, amejificha, hajajibu suala hilo. Lakini unajua, mara mingi tunashuhudia Samia Suluhu Hassan wakitembea na Jakaya Mrisho Kikwete hapa na pale hapa Tanzania, kuanzisha ama kuzindua miradi ya maendeleo hapa na pale. Tunamuona hata Zanzibar wanaenda pamoja kuanzisha miradi ya maendeleo. Yaani ni mtu ambaye yuko na ukaribu sana na serikali ya sasa, licha ya yeye kustaafu. Jambo hili liliweza kusababisha wengi kujiuliza, kazi ya Jakaya Mrisho Kikwete ni gani? Kazi anaifanya ni gani? Kwa sababu yeye ni mstaafu. Wanatembea na Samia Suluhu Hassan ikilinganishwa na Emmanuel Nchimbi. Emmanuel Nchimbi ni naibu ama ni makamu wa rais hapa Tanzania, lakini haonekani sana akitembea na Samia Suluhu Hassan. Ila tunamuona Jakaya Mrisho Kikwete akitembea na Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo limeibua maswali mengi miongoni mwa Watanzania hata hapa Mbeya. Tunashangaa ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu hatuelewi nafasi ambayo anashikilia huyu Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa baada ya kupendekezwa na kuteuliwa kuwa mwakilishi maalum wa African Union, hasa katika ukanda wa pembe ya Afrika na Bahari Nyekundu,
Chadema wamepinga hayo kwa sababu anadaiwa kushirikiana sana na Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hii inaonyesha hawezi kuwa mtu mwenye haki anapoendelea kutekeleza majukumu yake kule AUC. Na amekuwa akipinga katiba, hamna mabadiliko ataleta. Hata akienda kule African Union hamna mabadiliko ataleta, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kuwa kiongozi wa kiimla, kuonyesha ishara hayo alianzisha hapa Tanzania. Na hata akienda kule AU kama mwakilishi maalum wa Africa Union AUC katika ukanda wa pembe ya Afrika na bahari nyekundu, hawezi kuleta haki na demokrasia wakati anapoenda kusimamia mwavuli huyu ama mwavuli huu ambao unahusisha mataifa mengi. Kwa hivyo tunasubiri kufikia sasa tuone ikiwa AUC watajibu swala hili ambalo limeweza kufikishwa mbele yao kupitia barua ya Chadema. Ikumbukwe ya kwamba Chadema kupitia Tundu Lissu na viongozi wote wamekuwa wakipendekeza kwamba katiba mpya imefika wakati inastahili kupitishwa hapa Tanzania, baada ya ile katiba ambayo tunaitumia ya mwaka 1977 kuonekana ya kuwa ya kimabavu na kukandamiza Watanzania. Ikumbukwe ya kwamba mahakama ya kutetea haki za binadamu ya Afrika iliweza kukabidhi serikali na kutoa onyo kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan kuhakikisha chini ya miezi 12 kuanzia sasa imeweza kuunda katiba mpya ipitishwe hapa Tanzania, ili kuwapa uwazi na uwajibikaji haswa wala ambao wanapinga serikali na wala ambao wanatetea haki za kibinadamu. Kwa hivyo kwa miezi 12 Samia aliweza kupewa na mahakama ya Afrika ambayo inashughulikia haki za binadamu kuhakikisha kwamba Tanzania tumepata katiba mpya, jambo ambalo hatujui kama linaweza kutekelezwa. Ikumbukwe ya kwamba Samia Suluhu Hassan wakishirikiana na Jakaya Mrisho Kikwete, watu wengi wamekuwa wakipotezwa, yaani wanatekwa nyara unapopinga serikali, unapozungumza serikali vibaya, unakujiwa, unatoroshwa, unapotezwa na hata unaangamia na hata unazikwa mahali hakuna yeyote ambaye anaelewa. Jambo hili limeweza kushuhudiwa kwa muda mrefu sasa. Kumbuka hata mwanasiasa ambaye anaitwa Humphrey Polepole aliweza kupotezwa mwaka jana mwezi wa 10. Hadi kufikia sasa hamna yeyote ambaye anaelewa yupo wapi, ila tu tunaona nyumba yake damu ikimwagika pale, kumaanisha aliweza kujeruhiwa kabla ya kupotezwa, jambo ambalo limeleta wasiwasi mkubwa hapa Tanzania, na Jakaya Mrisho Kikwete hajawahi zungumzia jambo hilo kufikia sasa. Kwa hivyo Jakaya Mrisho Kikwete anahusishwa katika ushirikishwaji wa mauaji hapa Tanzania na kupotezwa kwa Watanzania wala ambao wanaonekana kupinga chama tawala cha CCM ambacho sasa hivi kinasimamiwa na Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo ni taharuki ambayo imetanda hasa katika taifa hili la Tanzania kwa uteuzi huu ambao ulifanyika kupitia AU kumteua Jakaya Mrisho Kikwete, jambo ambalo limeweza kupingwa na Chadema, na tutasubiri tuone ni kipi ambacho kinaendelea. Hata Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa kitaifa wa Chadema yuko gerezani Ukonga kwa mwaka mmoja sasa, kwa sababu tumeingia mwezi wa 4. Juma hili likikamilika hatakuwa amefunga mwaka mzima gerezani. Ameshtakiwa kwa kosa la uhaini, yaani kesi ya mchongo, kesi ya kupambikiziwa tu, kwa sababu amna uhaini. Kile ambacho Tundu Lissu alisema no reforms no elections, yaani kusipokuwa na mabadiliko katika tume ya uchaguzi hakutakuwa na uchaguzi. Yaani uhaini ni kivipi sasa? Uhaini ni nini sasa? Ni kupambikiziwa tu, kesi ya mchongo ambayo haina msingi wowote. Jakaya huyu ambaye ameteuliwa kuenda kusimamia ama kuwa mwakilishi maalum katika Umoja wa Afrika, sasa hatujamuona mahali popote akitetea Tundu Lissu hapa Tanzania kwa kusema hii kesi amepambikiziwa tu. Sasa anaenda kufanya kazi gani kama hapa Tanzania imemshinda? Anaenda kusimamia mataifa mengine kivipi? Kwa hivyo haya yote ndiyo yamesababisha kupingwa ama uteuzi wake kupingwa kufikia sasa.
na tunaendelea kufuatilia hili tuone ni kipi ambacho kinaenda kuamuliwa na Umoja wa Mataifa. Naomba kutamatishia hapo, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem ambazo ni za siri kubwa kila wakati. Asanteni sana.